Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nataka niseme kwa habari ya kumpenda Mungu kidhabihu. Unajua kuna kumpenda Mungu kibisho. Kuna kumpenda Mungu kisistadu. Kuna kumpenda Mungu kwa sababu una uhitaji. Lakini nataka niongelee kumpenda Mungu kidhabihu. Ili somo mimi sijaliandaa kutoka Iringa. Hichi ni kitu ambacho Roho Mtakatifu amenipa sekunde chache sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa listen to me. Tunaongelea kwa habari ya raha. Nataka nikuambie raha inatafutwa. Hapa maongea mtumishi wa Mungu, watu wanaenda street club, wanakwenda wanafanya kunywa pombe, wengine wana kila mtu anatafuta ndani yake pawe na kitu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuwezi kupata raha kishabiki. Lazima raha inakwenda kwa mtu ambaye yuko serious na maisha yake. Mtu ambaye amemaanisha yuko serious na maisha yake. Haleluya. Nasema haleluya. Umefika Ruthi sura ya kwanza na mstari wa 16. Naomba tusome 1, 2, 3, naomba tusome. Ndio. Ehe. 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 Yes. Ruthi 3:1-2. Tumesoma kinamba, turudie kusoma. Ehe. Ehe. Hallelujah. Ishie tu hapo hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaelezea chochote, nataka tu nikwambie, najua unajua ya kwamba aliyekuwa anatakiwa amuoe Ruth hakuwa Boaz. Sawa sawa na desturi yao, aliyetakiwa kumuoa Ruth alikuwa mtu mwingine ambaye alitakiwa arithi vitu viwili. Cha kwanza akinunue kiwanja cha Maloni. Alafu akisha kinunua kiwanja cha Maloni, anatakiwa amuoe mke wa Maloni ambaye ni Ruth. Biblia inasema ya kwamba alikubali kununua kiwanja. Ilipofika saa ya kutaka kumchukua Ruth, akasema huyo hapana. Kwa hiyo ilienda kwa Boaz, sio desturi ilivyozoeleka, ilienda kwa Boaz. Ruth aliona Boaz kwa sababu ya mpango mkakati wa Mungu kwenye maisha ya mtu anayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kwa habari ya kumpenda Mungu kidhabihu. Nataka nikuambie kumpenda Mungu kunalipa. Usiniambie unakuja kanisani. Kumpenda Mungu kunalipa. Na penzi ambalo naliongelea la binti kumpenda Mungu ni lile penzi ambalo uko tayari kuacha chochote, uko tayari kuacha yoyote, uko tayari kujidhabihu ili mradi umpate Mungu, kwa sababu ukimpata Mungu unapata vyote ulivyoviacha na chote ulichokisahau. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuna watu kuja kanisani kwa sababu ya kuolewa. Kuna watu kuja kanisani kwa sababu mbalimbali. Lakini Ruti hakumfuata Naomi ili apate Boaz. Hakuokoka. Leo ningesema baba ameokoka. Hakuokoka, hakumfuata Mungu ili apate mwanaume mwenye mali. Mungu alimfuata Mungu kama Mungu aliona ya kwamba niliolewa na mwanaume. Lakini hii familia ambayo niliolewa, hii familia ina Mungu. Huku kwetu wana miungu. Namtaka Mungu, namtaka Mungu. Nataka nikwambie jua na mvua, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Jua na mvua vinawapata wema na wabaya. Lakini Biblia inasema katika Wakorinto, mambo ambayo macho hayajaona wala masikio hayajasikia
wala hayajaingia katika moyo wa mwanadamu, hayo mama Mungu alishawaandalia watu wanaompenda. Kwa kuna mambo hayatampata mtu anayeimba praise, hayatampata mtu anayehubiri, hayatampata mtu anaenda kanisani, yatampata mtu anayempenda Mungu. Na sio kama Mungu anaenda kuyatengeneza, no, kwa sababu Boazi ya kuzaliwa, Boazi alikuwepo. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Kuna vitu na vitaka havipo kwenye chochote. Havipo kwenye chochote. Vipo kwenye kumpenda Mungu. Ngoja nikwambie, kama kuna siri kubwa maisha yangu ni kumpenda Mungu. Nampenda Mungu kuliko ugali. Kwa ajili ya Mungu I can do anything. Anything. Huwa nawaambiaga watu, kati ya mkoa ambao nilivyoingia hivi, niliona siwezi kuishi ni Iringa. Kwa sababu nimezaliwa Dar es Salaam. Nikasema hapa, hapa itaondoka. Hapa siwezi kuishi. Watu gani? Mji gani? Lakini nipo Iringa sio kwa sababu nasoma, sio kwa sababu nimeolewa, sio kwa nilisema hivi niko razi nisiolewe kama nitatoka Iringa. Sio kwa sababu chochote, kwa sababu ya Bwana. Kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Yes. Kuna vitu Mungu ameviweka vipo. Lakini Mungu hafanyi kazi na mtu sawa sawa anachizo anayopitia. Anafanya kazi na moyo wa mtu. Anafanya kazi na moyo wa mtu. Kwa mako ukimpenda Bwana, moyo wako ukimpenda Bwana, kuna mambo amesha kuandalia. Amesha yandaa. Kwa mako kumpenda Mungu. Na kumpenda Mungu sio swala mkumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu sio swala umeumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ruti alimwacha Opa aende na njia yake. Akasema umenibariki. Kumbuka Naomi aliwapa raha mara ya kwanza. Naomi aliachilia baraka za raha mara mbili. Aliachilia raha mara ya kwanza, akamwambia nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Opa akaenda. Lakini yeye Ruti, Ruti hakupewa Boaz. Ruti alipewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Opa alivyoenda kuolewa, aliolewa na kuzaa alizaa. Haleluya. Nasema haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, mambo hayaibuki. Mimi ndo mwana babangu, babangu wa kiroho ni Apostle Ndege. Kwa sababu mimi sio muumini wa vitu vya simple simple. Mtu anakufuata anakuambia niwekee mikono niwe kama wewe. Sure. Are you serious? Mambo hayaibuki watu wa Mungu. Mambo yanatengenezwa. Na ndio maana mabinti hawajui. Kwa nini mabinti wanajiingiza kwa wanaume za watu? Ni kwa sababu hawapendi kijana ambaye kiatu kiko upande. Hawapendi kijana ambaye hajui kuchomekea. Hawapendi kijana ambaye hajui kuchana nywele. Kijana ananuka kijasho, shati limepauka, suruali imepauka, anaenda kwa mume wa mtu kwa sababu kuna mwanamke amesimama, ananyoosha pasi, anafuta kiatu. Kwa nini? Wanapenda red men things. Red men things. Gari. Sikiliza. Nisikize mtu wa Mungu. Mambo hayaibuki. Kila kitu kinazaliwa na kuzaa kitu ni uchungu. Haleluya. Nasema haleluya. Raha ipo. Raha ipo mtu wa Mungu. Mungu anaachilia raha. Raha ipo. Hakuna kitu Mungu amekiandika hakipo. Wewe uko serious na Mungu? Ndio kiaje leo kwa muze, uko serious na Mungu? Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Mimi nataka nikuambie, mpende Mungu kidhabihu. Wewe unafikiria fashion, watu wanalala kanisani, unafikiria wana kitanda? Unafikiria fashion, watu wanaomba. Unafikiria fashion, watu wanafunga. Mtu anampenda Mungu kidhabihu. Wewe unataka umpende Mungu chipsi mayai, nilale kitandani naomba. Asante Roho Mtakatifu kwenye kitanda. Lazima ujidhabihu. Biblia imetuagiza kuishi maisha ya kisadaka. Kwa sababu inasema kila siku ni siku ya kubeba msalaba wako. Jiulize leo umeubeba?
Niulize leo umeubeba? Kwa sababu nasema mtu anayetaka kunifuata sharti aubebe msalaba wake kila siku. Nisikilize, maisha ya raha yapo. Kwa Yesu kuna raha. Aliyekuambia kwa Yesu kuna raha hakukudanganya. I can testify. Naweza kutoa ushuhuda na muda hautoshi. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nisikilize, hakuna kitu unapitia Yesu hana majibu. Hakuna kitu unapitia Yesu hana majibu. Na niko hapa kukuambia, Yesu kukupenda inakusaidia ila haikusaidii. Kinachobadilisha maisha yako ni wewe kumpenda Yesu. Unafikiri Yesu hawapendi watu nje? Sikiliza, kupendwa ni raha, lakini unapoanza kupenda na unapoanza kuishi. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema tena hallelujah. Raha ipo. Kwa Yesu tunaishi kama pumzi. Kama pumzi. Yaani una raha, wewe unakuwa kama bahari. Maiti inakufa lakini lazima itoke nje. Ili viumbe hai viendelee kuishi. Uchafu na tumu ibada lazima utoe nje. Ili kuna viumbe hai huko ndani viendelee kuishi. Hallelujah. Nasema hallelujah. Ruth akawaacha watu wa kwao. Akaacha ndugu zake. Akaacha baba zake. Akaacha miungu ya kwao. Akasema nao mimi nakufuata. Umeacha kitu gani? Au unataka umchukue Yesu, uchukue na vitu vyako vyote uende nazo? Hakuna chumba ambacho kina giza na nuru. It's either dark or light. Either dark or light. Kwa nini haumuoni Mungu? Nisikilize, utapita transformation course kama haujaamua kwenda na Mungu. Kama haujaamua kumpenda Mungu, kuna watu watakuangalia watasema life transformation haisaidii. Kwa nini kaingia mtu ambaye sio serious na Mungu? Sijua kuna mtu namfokea juu siku leo. Hallelujah. Nasema hallelujah. Naweza kuongea kingine, lakini hiki ndicho ambacho Roho Mtakatifu amekiweka ndani yangu. 10 years. 20 years uko living water. Miaka mitano uko na Mungu. Tuonyeshe matokeo ya Bwana. Tuonyeshe matokeo. Ilifika mahali Yesu akamwambia watu, mimi amnikubali. Sawa. Angalieni kazi. Vipofu wanaona. Viziwi wanasikia. Wafu wanafufuka. Walipomwangalia Yesu wamtaki, lakini kazi waliogopa watapigwa mawe kwa sababu kuna watu wanaona. Mungu na nguvu zake zinapoamua kukaa ndani ya maisha ya mtu, maisha ya mtu lazima yawe na matokeo. Hallelujah. Amua kumpenda Mungu. Mimi nawaambia watu, mimi naishi Iringa mwaka wangu wa 13 naenda mwaka 14. Sina shosti. Mimi sina rafiki. Nimewezaje sijui? Sihitaji mtu wa mkumbo kwenye mambo ya Mungu. Sihitaji. Kwa sababu kuna mambo ninajigarimu kwa ajili ya Mungu. Hey. Ambao sihitaji kukubaliana na mtu mwingine. Mimi ndo namjua Mungu. Mimi ndo najua Mungu aliponitoa. Huwezi kunishauri kitu kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Unaitaka kuiona raha kwenye maisha yako? Amua kumpenda Mungu kidhabihu. Amua kumpenda Mungu kidhabihu. Hakuna muda unaopoteza ukiwa na Mungu. Kila muda unakuwa nao na Mungu ni muda ambao umeamua kuokoa. Umeamua kuokoa. Mimi nimewahi kuwa namtumikia Mungu huku nafanya kazi. Nikiwa sio mchungaji. Nilijipa mwenyewe tu assignment. Kuna wakati nilikuwa nalala masaa matatu. Kuna wakati nilikuwa silali kabisa, afu nilikuwa naishi. Nakuja kulala siku nyingine. Yaani si Alhamisi na Jumamosi. Nakuwa nasinzia tu hapa katikati. Na kesha naenda ofisini, nafanya kila kitu. Sijawahi kujisacrifice kwa jambo lolote likazidi sacrifice niliyowahi kuifanya kwenye maisha yangu kwa Mungu. Sijawahi.
Haleluya. Nasema haleluya. Sikiliza, huyo Ruti ya kuacha watu kiroho. Physical aliondoka. Sio kama alikuwa wapendi, miungu. Miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amua kumpenda Mungu tu. Kama hali kama unateseka hivi, kama hali kama chizi hivi, kama hali kama kichaa hivi, kama hali makutukanwa, kama hali makuonekana mjinga, lakini matokeo yataonekana. Baba amesema mafuta na maji yatajitenga. Itakuwa dhahiri mbele ya macho ya kila mtu. Mimi wakati naamua kwenda na Mungu, wazazi wangu na kila mtu, watu wanaonijua waliniona bonge la mpumbavu. Yani hajielewi. Walokole hawa. Matusi ya kueleweka. Sikiliza, kila kitu kipe muda. Nasema kila kitu kipe muda. Kwa sababu waliokuwa wanamwelekeza Rutu mahali pa kuokota masuke, baada ya muda mchache Rutu aliwaelekeza mahali pa kuvuna. You don't understand this. Nisikilize, wewe mpende Mungu tu, alafu mfuate Mungu. Mungu anaangalia moyo. Mungu anajua kwa nini uko hapa. Anajua. Mimi sijui, yamkini mama ajui, lakini Mungu anajua kwa nini unafanya unachokifanya. Ruti alimfuata Mungu akiwa hamtaki mume, kwa sababu mume alishapewa. Alipewa baraka za mume, akaziacha, akasema mimi na kufuata Naomi. Nisikilize, Ruti alifuata mwanamke ambaye alikuwa na uchungu, lakini alikuwa amebeba majibu ya maisha yake. Alikuwa amebeba majibu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapompenda Mungu, haiwezekani duniani ulikuwa unachakarika, alafu leo unaniambia unampenda Mungu, unaingia kanisani unakaa. Nisikilize mtu wa Mungu, Ruti ya kutumwa, Ruti ya kupewa cheo, Ruti ya kupewa wasfa, hakusubiri apewe cheo, kwa sababu yule mwanamke ambaye alikuwa amebeba mafuta ya kumkamilisha asingeweza kumtuma. Ruti aliingia mahali ambapo hakuna mtu anamjua. Aliingia kaanza kuokota masuke. Sio kwa ajili yake. Anajua kuna mwanamke yuko kule ndani. Yule alikuwa ni mama yangu, mama wa mume wangu, na mume hayupo, lakini Mungu yupo kwake. Akuanza kukaa na kumchambua mwanamke gani. Kwanza yeye mwenyewe ana uchungu. Kwanza yeye mwenyewe pia kafiwa na mimi nimefiwa. Wote hapa tulipo wajane. Haleluya. Nasema haleluya. Ukiondoa kwamba alimpenda Mungu dhabihu, kwa sababu ya kumpenda Mungu dhabihu, unanisikilize, huwezi kumpenda mtumishi wa Mungu ukiwa umpendi Mungu. Utakufa. Utaharibika. Utakuwa kituko. Utakuwa mtu mbaya, watu watakushangaa. Upo karibu ya uwaridi na unuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Rutu alipoingia katika nchi ya mume wake, akaingia mwanamke mjane, mwanamke ambaye anaongea, lakini Rutu anasema mimi nimemfuata Mungu na sio Mungu. Nimeanza kukufuata wewe na nikamfuata Mungu. Karudie kasome Rutu 1:16, utaona alimfuata nani akamfuata nani. Haleluya. Akaanza kukota masuke. Akaanza kukota. Nisikilize. Boaz akamwambia, Mwanangu, nimesikia habari zako. Nimesikia matendo yako. Nimesikia ulivyotenda mema. Nisikilize, usiokote. Sikilize, hautavuna. Nataka ukachote kwenye mavuno waliyoyavuna. Nenda kachote kwenye. Nisikilize, ukimpenda Mungu, milango inafunguka mpaka ujue unapita upi. Alipomaliza kuchota, akawa kama anakanjia lakini asemi. Akasema chakula kinaliwa, nenda kale chakula. Wanapochovya, chovya. Wakiinua kula, na wewe kula. Alikuwa anajulikana nani? Nani alikuwa refario maisha yake? Nani alikuwa connector? Connector alikuwa mbingu kupitia mwanamke mmoja anaitwa Naomi.
lakini siri ilikuwa ni kumtaka Mungu. Siri ilikuwa ni kumtaka Mungu, ya kwamba nakutaka Mungu, nakutaka. This time sitaki ndoa tu, nataka na Mungu, namtaka Mungu. You know what, wakati anakula Ruth akumbuka, nina mwanamke nimemwasha kula jana, nina mwanamke ajala akala, lakini akachukua aka akasema nampelekea mamangu, nampelekea mama, nampelekea mama, siwezi kula peke yake, siwezi kula peke yangu, nabeba hichi hapa nampelekea mama yangu. Kwa sababu gani? Hapa natajwa kwa jina la huyu mama, natajwa kwa jina la huyu mama. Hebu mtikise jirani yako, muulize kama anaelewa. Mwambie jirani yako hivi, unaelewa mwana wa Mungu? Nisikilize mtu wa Mungu, nataka nikupe siri moja. Mimi unayeniona hapa, siri yangu ni Mungu. Siri yangu ni Mungu. Mimi kwenye ndoa nimeingia kwa neno la mama. Mimi nilikuwa sina time na ndoa. Labda unijui. Labda unijui. Sipendi kusema shuhuda zangu, lakini mimi sikuwa na time na ndoa. Siona nilia ndoa. Mimi mpaka na miaka 28 sina time na ndoa. Sasa hivi nimetimiza miaka 5 ya ndoa juzi hapa. Sipi 5 sijui 6 si hesabu. Ila sio chini ya ndoa, sio chini ya 6. Mimi nilikuwa na ili, unajua wifu wa bwana. Mama ulikuwa hapo. Mama akaita wewe njoo, wewe njoo, wewe olewa. Wewe njoo hapo. Na siku mama ananiita nijua leo Robo akaniambia leo unataka kuongelea ndoa, nikamwambia hapana. Akasema leo ni ndoa. Akaniambia sikiza wewe, sasa olewa. And you know what? Mama aliniambia nimtumie picha za wanaume ambao wanataka kunioa. Nikamtumia picha. Nikamtumia picha mama mwaka 2017 mwishoni. Nikamtumia picha. Sikumtumia picha za picha ya mume wangu wale ambaye amenioa, sikumtumia. Mama akaangalia akaniambia sikiliza. Huyu mtoto wako wa kiroho, huyu inabidi akulie ukovu miaka 10. Hapo akaniambia wewe hii nitumie picha ambayo hujanitumia. Nikamwambia mama hii picha ina story. Aya stories niambie, kwa sababu mimi na mume wangu tumefahamiana tangu mwaka 2014. Ni sawa na Ruth alikuwa anakota masazo. Boaz yuko hapo. Ha, Boaz yuko hapo. Yuko hapo ni mpaka Naomi akasema tulia nikupe raha, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unaokota wapi masuke? Unaokota wapi masuke? Unaokota wapi masuke kuleta katika nyumba ya Bwana? Kuleta kwa watumishi wa Mungu. Unaokota wapi masuke? Kama hauna mahali pa kuokota masuke, unafanya kitu gani ndani ya nyumba ya Bwana? Na unakifanya kwa moyo gani? Maana kufanya ni kitu cha kwanza, moyo. Nisikilize. Mungu haangalii kama sisi tunavyoangalia. Mimi nakuona unarukaruka hapo. Mungu anaangalia moyo wako kwenye kiti. Sisi tunaona kwamba huyu jamani kaka anafanya vizuri. Mbona hatoki? Mungu anasema nyinyi mnaangalia mirukaruko. Mimi naangalia moyo. Alafu kuna mtu anasema huyu anafanya nini? Mbona kama hafanyi chochote? Huyu naye anafanya. Mungu anasema unaona hafanyi chochote? Mimi naangalia moyo. Mimi nautoa moyo. Mimi sitoi hivi hizi ekai. Mimi nautoa moyo. Ninapouona moyo umekaa, mimi napitisha tiki. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Naomi wakati anamwambia Ruth mara ya pili ya kwamba nataka nikupe raha, listen to me. Naomi alikuwa anajua kabisa anayetakiwa kumwoa Ruth kimkakati, kisheria hakuwa Boaz. Lakini Naomi alienda straight. Alienda straight. Akamwambia sikiliza. Mstari wa pili, je, huyo Boaz sio wa kwetu? Huyo Boaz sio wa kwetu. Nisikilize.
Ruth wa kupewa Boaz kama mume alipewa kwanza mali. My God, alipewa peace. Nisikilize. Kama angeolewa na mtu wa bado asingetofautiana Orpa. Asingetofautiana. Unapoamua kumfuata Mungu, unapoamua kumfuata Mungu, Mungu akupi chochote. Mungu akupi yoyote. Nisikilize, baba inasema kila kutoa kuliko kwema kunatoka kwa baba. Yule baba wa mianga, yeye kwake hakuna kigeugeo. Hakuna kitu chema kinatoka kwa mwanadamu. Na ukiona mwanadamu anakupa kitu chema, unakuwa ujue aliyekupa ni Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Ruth alipewa amani, alipewa material things, alipewa jina jipya, alipewa utambulisho, alifutwa aibu, akaingizwa kwenye ukoo, akaingizwa kwenye historia, Moabu wa watu ambaye alikuwa anabudu miungu, kwa kuamua tu kumpenda Mungu, akajikuta anakalia nafasi ambayo hata sifa hana, lakini sifa yake ni moja, ya kwamba alimtaka Mungu, alimtamani Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Kama hujawahi kuonekana mjinga kwa ajili ya kumfuata Mungu, bado kuna point hujafika. Kama umeokoka na unaonekana fresh fresh tu, yani watu hawajawahi kuona kwamba kuna kitu kiko sawa hapa, bado unampenda Mungu kibisho, bado unampenda Mungu kisistadu, bado unafanya mambo ya Mungu kwa ustaarabu, kuna piki ukifika na Mungu, wanadamu wakikutazama hivi wanakuona haufiki kokote, wanakuona hakuna mali unakwe, wanakuona unapoteza muda kanisani, wanakuona unapoteza hela kanisani, wanakuona future yako imeharibika, wanakuona hiyo kanisa linakutumia. Nimewahi kuambia Apostle Ndegi na Mandegi wananitumia, lakini mimi situmii na wanadamu, anayetumia ni Mungu. Na waliokuwa wananiambia natumiwa, leo wanipigia simu, wanaomba niwashauri. Kama tu unaonekana kama everything is okay, yani wewe uko vizuri. Nisikilize, mimi nimaliza degree ya kwanza, nikaingia kusoma masters. Kati nasoma masters nikapata kazi. Nimepata kazi mwaka 2014 ndo naacha kazi yangu ya mwisho. 2014 ndo naacha kazi yangu ya mwisho. Nikiwa ofisini, Roho Mtakatifu ananiambia, "Huyu Albert Chalamila, mkuu wa mkoa, ndo alikuwa bosi wangu. Aliniambia, "Winnie, wewe mtoto mdogo, hii hela tunayokulipa ni nyingi. Ninyi kwa unaacha kazi?" Niliogopa kumwambia kwamba naacha kazi kwa ajili ya Mungu, angeona mjinga. Lakini alikuwa anajua kwamba mimi ni wa Mungu. Ningemwambia naacha kwa ajili ya pale kwaona mimi mjinga. Na alikuwa na mimi hapa, yani ni mjinga mjinga tu kwa habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujidhabihu kumpenda Mungu. Nataka umpende Mungu kwa namna ambayo haujawahi kumpenda. Unaweza ukasema kwa miguu yako. Kwa namna ambayo haujawahi kumpenda. Haleluya. Kwa namna ambayo haujawahi kumsifu. Kwa namna ambayo haujawahi kumtolea. Haujawahi kumwabudu hivyo. Haujawahi kusoma neno. Mpende Mungu. Mimi nakupa mwezi mmoja. Nakupa mwezi huu mpaka January moja moja. January moja moja. January moja moja. Mpende Mungu. Matusi yote waliokutukana, walio watatukana wenyewe, watafuta wenyewe. Atageuza aibu kuwa heshima. Atageuza ujinga, waliofikiria ujinga, watasema kumbe alikuwa na akili, kumbe alikuwa na akili. Siku moja mamangu alinipigia simu. Nilikutana na mtu mmoja hapa kanisani, akaniita jina langu la mtoto. Nilishtuka sana. Mama mtu mzima alishtuka sana. Nikaza kanijuaje? Akaniambia, "Wewe mtoto wa fulani." Nikamwambia ndio. Natoka nje, mama ananiambia hivi, "Mtu fulani kanipigia simu, mimi simjui yule mama. Ameniambia hivi, nimfundishe jinsi ya kulea." Anasema watoto wangu walivyo, na huyu mtoto wako nimemuona. Hebu nifundishe jinsi ya kulea. Mama ananiambia mimi, nikamwambia kwamba huyo mimi mwenyewe sijamlea. Huyo hapo ameamua kulelewa na Mungu. Na tumepingana naye sana. Na sasa hivi tushanyoosha mkono.
tumemwacha kwa Mungu. Kwa kama kuna kitu ambacho utakuwa umekiona ukafikiri malezi yangu, haya ni malezi ya Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Nisikilize, kumpenda Mungu sio swala la hisia. Usiseme ya kwamba nimejeruhika sana mpaka wanifariji wamalize. Huyo binti alikuwa amefiwa na mume wake. Binti mdogo tu. Lakini hakuenda kihisia. Maamuzi ya hisia sio maamuzi sahihi kwa maisha ya mtu. Lazima akili zako ziwe kubwa kuliko hisia zako. Kila mtu ana hisia na Mungu ndiye ameweka hisia. Sio mbaya, lakini ametupa akili na akatuongezea akili zake, ili akili zake na akili zetu ambazo ametupa ziwe juu ya hisia ambazo tunazo. Haleluya. Nasema haleluya. Unataka kuiona raha kwenye maisha yako? Mpende Mungu kidhabihu. Yaani usimpende Mungu yaani uwe smart utakuchafuka. Mimi hapa kanisani kwangu, mimi ni mchungaji. Yeye alimwahi kuambia, kama utanishangaa nikiwa namsifu Mungu, I'm sorry. Mimi ninalia. Na ukinikuta ninalia ndio unajua kwamba moyo unasema asante, macho yameshindwa tena kuhimili. Napiga magoti nitakuwa nikahubiri, napiga magoti namwambia Baba, kama sio wewe nimtaje mwingine. Nimtaje mwingine. Najikuta machozi yanatoka, siogo. Mimi nampenda, penda Mungu kuliko kuhubiri. Mimi hata leo nikiambiwa sio mchungaji, it's okay. It's okay. Unatolewa wenye kitu na fimba. Unapenda cheo kuliko Mungu. Ni ujinga. Ni ujinga. Siongei kwa sababu niko hapa naongea. Leo Boston Ndege ananiambia, "Wimi, wewe sio mchungaji tena. It's okay. Mapenzi yangu kwa Mungu." Nampenda Mungu kuliko kuhubiri, kuliko kufanya chochote, kuliko chochote. Nampenda Mungu. Mimi sipendi vyeo kuliko chochote. Hakuna kitu sipendi kuitwa kama bishop. Lakini nati viongozi wangu kule Iringa nimwambia niwasikie, mimi sio bishop wenu, mimi ni mchungaji wenu. Nikifika hapa kawa inakubali. Bwana Yesu asifiwe. Sipendi cheo. Kila nisaidia nini? Kila nisaidia kitu gani? Mimi nampenda Mungu. Watu wana vyeo na havijawasaidia. Hichi cheo cha kanisa, watu wana mavyeo na bado wana mashida yao. Vyeo havisaidii. Kumpenda Mungu ndio big deal. Binti uko hapa, unataka kuona raha kwenye maisha yako, mpende Mungu kidhabihu. Na unapoamua kumpenda Mungu kidhabihu, lazima mbele yako awepo mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu anachokisema, natakuwa ujue kwamba ni Mungu amesema. Haleluya. Majira kuingia kwenye raha, maana umewekwa chini yake, atajua. Bwana atamfunulia hatua zako. Bwana, mimi nilikuwa najiendea zangu na huduma. Mimi ningeacha peke yangu, mimi ningekuwa sijaolewa mpaka sasa hivi. I'm telling the truth. Ningekuwa sijaolewa. Jana nilikuwa naomba pasta Mage. Ningekuwa pasta Mage. Muulize mume wangu atakwambia. Mimi hey, lile naelewa kwa sehemu ndogo sana. Mimi kuvaa pensi hapa shehe kuja naye. Mimi raba, nilikuwa na raba ukiingia ujui chumba cha nani. Sikuwa hivi magauni na vala pasua kupembeni. Hivi. Haya ni mapenzi tu. Haya ni mapenzi yangu kwa Mungu. Nime cancel. Mimi nampenda baba yangu mzazi kiasi kwamba nimemchukua na muishi. Nina kofia, yani nilikuwa na kofia, miwani, raba, cheni, sijui mavitu gani, t-shirt. Haya ndo maisha yangu. Ni kweli sie uwezi kuweza uweza kuconnect ukaniona hapa. Uwezi kuweza ukaniona hapa. Navaa tu high heels hapa. Lakini nini? Nimempenda Mungu na chochote Mungu anachoniambia. Siku mimi niambia nivae kilemba, nilivaa, nilimsikiliza nikavaa kilemba. Ilikuwa si mwaka gani ule? Kile kilemba sio kilianguka, sio kikuanguka. Na Tito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo baba yako hakuweza wala kwenu hakuyaweza, Mungu atakufanikisha. Utakuwa na jina jipya kupitia maisha yako wewe, familia yako. Mungu ataweka mahali ambapo kitu ambacho baba yako alishindwa wewe utakiweza. Alishindwa mama yako wewe utakiweza. Sio kwa sababu umesoma sana kuliko wengine, ni kwa sababu umeamua kumpenda Mungu. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu maneno ya shukrani.